Mtewele tumeshuhudia dabi ambayo imezaa goli moja na hilo goli lenyewe mwamuzi amelikataa. Hem, tuanzie kwanza kwenye goli kulikataa mwamuzi, ilikuwa ni offside kweli au mwamuzi hakuona? Kitendo cha kutosimama kama goli manake tayari si goli, sio? Manake hiyo ni kwa namna ambavyo tunauelezea mchezo, lakini kwenye tukio lenyewe la offside kwangu mimi haikuwa offside kwa 100% kutokana na namna ambavyo mpira ulipigwa kutoka kwa Anicet Oura kwenda kwa aliyefunga goli Selemani Mwalimu. Kiangalia kwenye zile moments hakuna sehemu yoyote ambayo Selemani Mwalimu alikuwa kwenye eneo la kuotea, sio? Na mbali na hilo, ukija kuangalia timing ya mwamuzi kwa maana kwenye mikimbio, kasi mpanga na mwenyewe ni kama mechi kuna namna ambavyo alishindwa kuitafsiri, alishindwa kuendana na kasi ya mchezo kwenye moments. Hata kipindi cha kwanza ilikuwa hivyo hivyo, kipindi cha pili the same, alishindwa kuendana na kasi ya mchezo kwa leo line 1, lakini all in all kwa mimi lilistahili kubaki kuwa goli, kwa maana ilikuwa goli la Selemani Mwalimu ambao pengine lilikuwa na faida kubwa sana kwa Simba Sports Club, lakini pia faida kubwa sana kwa Selemani Mwalimu siku hii ya leo. Kila mtu anasema mechi ilikuwa bab kubwa, kila mmoja anakubaliana na energy ambazo timu zote zimetoa. Kwako unauona ni mchezo ulikuwa namna gani? Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi bora sana kushuhudia. Unajua tangu Yanga ameupata ubora wake, Simba Sports Club amekuwa akistruggle sana kupata matokeo mbele ya Young Africans. Si tu kupata matokeo chanya, hata hizi sare imekuwa ni nadra sana ukiachana na michezo, na kumbuka ilikuwa ni ngao ya jamii ambayo ilifanyika kule Tanga ambako waliweza kuibuka na ushindi Simba kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty kwenye ile ngao ya jamii. Lakini mbali na hapo tumeona Simba akiingia kama underdog michezo mingi sana dhidi ya Young Africans kwa hivi karibuni, lakini leo wamekuja kuonesha utofauti kuanzia kwenye mpango kazi. Steve Barker anastahili kupongezwa kwa asilimia kubwa kwa sababu yeye ndio kaenda kubadilisha ile mentality ya Simba Sports Club kuingia kama underdog. Kivipi? Kajua anaenda kucheza na Young Africans ambao ni hatari, lakini akaona best way ya kucheza na Young Africans ni kutengeneza ama kuchagua machaguo ambayo yatamfanya yeye aweze kukaa na mpira kwa muda mrefu. Na ukishaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu, maana yake unamnyima matukio mpinzani wako ya kuwa na mpira. Ndio maana tukaona Loemba ameanza, Chama ameanza, Libase Gwe ameanza, Anicet Oura ameanza, Kante ameanza, Kagoma ameanza. Hao wote ukija kuangalia ni wachezaji ambao wana ubora wakiwa na mpira mguuni, sio? Na wengi ni viungo kwa asilimia kubwa, maana yake alitaka kuidominate game. Kwa mimi Steve Barker kwenye mpango wake wa machaguo ya wachezaji alikuwa smart enough, ndio kile ambacho kimepelekea leo Simba kuonesha performance bora mbele ya Young Africans. Yanga imekosa kipi ambacho imekuwa nacho kwenye michezo almost 6 mfululizo ya mishinda? Yanga nadhani hawajakosa kitu, wameendelea kwenye ule ubora. Unajua mechi zote ambazo Young Africans amekuwa akifanya vizuri, ukiangalia mpira kwa sura ya kitaalamu zaidi, unaweza kugundua mechi zote ambazo Young Africans walikuwa wanapata matokeo, ama asilimia kubwa ya mechi ambazo Young Africans walikuwa wanapata matokeo ulikuwa ni ubora wa Djigui Diarra, lakini wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wanaweza kuweka mpira kimiani. Hiyo ikawa inatoa credit kwa Djigui Diarra, lakini leo timu imeshindwa kuondoka na goli. Credit zikarejea kwa Djigui Diarra kutokana na performance bora ambayo amekuwa akiitoa mara kwa mara dhidi ya Simba Sports Club. Tunaweza tukasema Simba alimanusura waondoke na alama 3 hii leo. Mkwamo wao hasa ulikuwa wapi, mbali na kuanza na viungo ambao walikuwa na uwezo wa kuishika game? Yaani mchawi wa Simba siku hii ya leo alikuwa ni Djigui Diarra, kwa sababu kija kuangalia zile tunasema reflex saves ambazo alizifanya kipindi cha kwanza Djigui Diarra kiurahisi tu zilikuwa zinaweza kuimaliza game, sio? Lakini hata kipindi cha pili dakika za mwisho tuliona performance ambayo alikuwa anaendelea kuionyesha Djigui Diarra, alisimama muhimili sahihi kwa upande wa Young Africans. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya Simba Sports Club. Mbali na hapo, Simba Sports Club walikuwa na game bora sana kwenye nyakati zote, kwenye negative transition, positive transition, lakini pia wakati wanashambulia walikuwa vizuri kwenye crosses. Tunaona namna ambavyo wamecheza, lakini pia hatuwezi kuizungumzia tu hii mechi ya Yanga dhidi ya Simba tukaacha kutoa credits kwa mtu kama Nixon Clement Kibabage kwa performance ambayo ameitoa siku hii ya leo. Musa, hapo kwa Kibabage alikuja pasina kuaminika ndani ya kikosi cha Simba, alionekana kama ni mamluki, lakini kadri siku zinavyoenda anaonekana ni jiwe kuu ambalo limewashinda wengine. Tuendelee na kiwango chake, umekionaje?
Nixon Clement Kibabage kwangu mimi ambayo nimemfuatilia toka kwenye makuzi yake, nadhani ameanza kurejea kwenye ule ubora ambao tulimshuhudia akiwa na Njombe Mji, kwa wale ambao wanakumbuka vizuri, akiwa na KMC, akiwa na Difal El Jadid. Haikuwa rahisi yeye kufika kule, lakini alivyoenda Singida akaenda kuwafanya hata wachezaji ambao wana experience kuliko yeye kukaa bench, maana yake haikuwa rahisi, sio? Kwa Nixon Clement Kibabage amerejea kwenye ile form ambayo aliyofanya Young Africans waone haja ya kumsajili. Nixon Clement Kibabage amekuwa na performance nzuri sana offensive wise, defensive wise, lakini pia kuna namna ambavyo alikuwa anafanya zile cuttings ambazo zilikuwa zinaenda kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la katikati, maana yake numerical advantage ikawa ni kubwa kwa Simba Sports Club kwenye eneo la katikati kuliko ambavyo Young Africans walikuwa wanacheza kwenye eneo la midfield. Kwa kwangu mimi Nixon Clement Kibabage anastahili pongezi kubwa sana kwa siku hii ya leo. Ukosefu wa mchezaji mashuhuri sana ndani ya Young Africa, Pacome Zouzoua, unaweza kuwa kuna namna umewapunguzia kitu Young Africa? Kwa asilimia kubwa Yanga imeonekana inabebwa sana na Pacome. Yes, tunaweza kusema inabebwa kutokana na kwamba yeye anatimiza majukumu yake kama mchezaji. Kwa hiyo Pacome Pedro Zouzoua kukosekana kwake kuliwafanya hata Simba na wenyewe waweze kuwa huru, kujua namna gani ambavyo wanaweza akacheza dhidi ya Young Africans, kwa sababu hata kitendo cha kuweka wachezaji wengi kwenye eneo la midfield, kwa sababu kwa naamini mchezaji hatari wa Simba wa Young Africans Pacome Zouzoua hayupo, manake tuofie nini? Twende tukacheza dhidi ya Young Africans. Ndio kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Mwamuzi amekuwa akizungumzwa sana kwenye mechi za dabi, kila mechi kitamatika. Unampa asilimia ngapi Mwinchui? Nasolo Mwinchui mzee wangu huyu moja kati ya waamuzi bora sana ambao nadhani katika mechi za hivi karibuni kwenye dabi, basi Nasolo Mwinchui katoa game nzuri sana. Nadhani hata yale maneno ambayo alikuwa anazungumzwa kabla ya mchezo, watu wakiangalia mechi nadhani wenyewe wanaanza kuona aibu sasa, hata ukikutana na mwamuzi wanaweza kashindwa hata kumsalimia, sio? Kutokana na namna ambavyo walikuwa na hofu, lakini Nasolo Mwinchui kaenda kuzitafsiri vizuri zile sheria 17. Lakini labda hii kwa faida tu ambayo anatufuatilia kupitia MSN Tanzania ni kwamba kwenye football sheria ziko 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kuna faida ya sheria ya nyongeza ambayo tunasema the use of common sense, ambayo ni sheria ya 18, ambayo hii kimsingi ni namna ambavyo mwamuzi atataka kuitumia. Lakini wakati mechi inachezwa hazitumiki sheria zote 17. Zinatumika sheria mbili tu, ambayo ni sheria ya 11 na sheria ya 12, sio? Tunazungumzia fouls and misconducts, lakini pia sheria ya offside, sheria ya 11. Hizi ndizo ambazo huwa zina ucontrol mchezo. Kwa hiyo Nasolo Mwinchui alikuwa na jukumu la kuzitafsiri sheria mbili tu siku hii ya leo, ambazo kwa asilimia kubwa ameweza kuzitafsiri kwa ubora mkubwa sana. Changamoto ilikuwa kwa wasaidizi wake. Sasa hapa wanakuja kujibiwa na ile mentality kwamba kwa nini mwamuzi aliyochezesha mchezo wa leo ama aliyoteuliwa kuchezesha mchezo wa leo hakuwa na beji ya FIFA. Angalia line 1 na line 2 wote walikuwa na tunasema walishindwa kuzitafsiri sheria ya 11 wote wawili kwa nyakati tofauti, kwa Prince Dube pamoja na kwa Sulemani Mwalimu. Kwa hiyo hao wote ukiangalia line 1 na line 2 wote wana baji ya FIFA, lakini Nasolo Mwinchui yeye hana baji ya FIFA, lakini yeye katika moments ambazo inabidi umhukumu yeye ameweza kuitafsiri vizuri game kwa siku hii ya leo. Kama kuna foul ambao unaweza kusema labda kidogo aliteleza, ni moja tu ambayo ilikuwa ni ya Mohamed Damalo, sio? Kwa namna ambavyo alienda kubato na Ino Loemba, ambao sometimes unaweza kuweka kama kwenye jukumu la kutaka kumlinda mchezaji mwingine. Kwa hiyo kwa mimi Nasolo Mwinchui alikuwa na game bora sana siku hii ya leo. Tunaweza tukasema Shomari Kapombe kwa kifupi sana amezeeka. Utakuwa na matatizo kidogo. Yaani atakayemsema kwamba Shomari Kapombe kazeeka kwa maana ya umri tunaweza kusema yes, umri wake umeenda, lakini kwa maana ya performance nadhani ana deliver kitu ambacho vijana wengi wanashindwa kudeliver. Kwa bado Shomari Kapombe ni moja kati ya walinzi bora wa upande wa kulia ambao tuko nao kwenye ardhi ya Tanzania.